I think when we discuss the topic now, boy. Tell me why, weeks later mama kia ananipigia, ananiambia, msichana wangu, naweza kutumia pesa ya nini? Miss, kwani ni pity party show? Me, I'm not begging for money. I can look it for my own, naweza jitaftia. Asi mama wangu lemotu kumsaidia mama. Nani alimuambia? Nilikuambia umuambie. Bro, mimi nilifanya hivyo ku make sure huyu dem afadhali. Mimi sikuwa nimekuambia unisaidie. I am the breadwinner in my own family. I don't need your help to feed my family. Na issues za familia yangu si until I decide hizo issues ni zenu. Hakuna mali unafaa kuenda kupeleka issues za kwetu kwa Niaje ni mzito, niaje? Kidogo tu mambo. Ami, mambo. Niko fit? Niko fit. Oh, manze, siyo hata mdogo mtaidea kusubscribe kitu hapa mani. Oh, mkuna YouTube channel ama mani. Mwuna isola mali kwanza? Sijai yona mali. Nawe mami, msiyo wape sisi watu wabaya. Sini TikTokers. Oh, TikTokers? Nae, mjona hata uwe nifanua TikTok? Zibi. Na mami? Napenda TikTok. Na uja tuona? Dances, we know dances. Oh, you know dance. Oh, hapo muna alaka muza kuja tu mjenge kitu hapa bana. Si ati tuko kwa competition nyingine hapo ya TikTokers. So unataka tushinde bana hii kitu ndio ikuje home, si ndio? Nyinyi wa Kenya? Si ni wa Kenya. Ah, the profession. Si mna mjenge subscribe hapo kidogo kwa simu. Tu subscribe channel yenu. Msiwa wape siya chini kitu mbaya. Ni venye tuna compete na watu TikToker sana sana Kenya, Uganda, Tanzania pada. Oh. Na mwondaka ikitu yone Tanzania ba. Azi. Azi. Lazima tu. Lazima ikuje Kenya. Hapo angalia Comrades Flavor. Comrades Flavor. Enda. Enda tu YouTube. Kama kuna bundles. Kuna hotspot. Muru mbaya sana. So hakuna option. Hakuna excuse. Pata mami. Atani. Hiyo ni uongo, uta subscribe. Lazima tuone kwanza. Lazima waone. Amwezi tu wana kuna mimi mazuri. Na wifi, hisi ni wa wifi. Na hakuna wifi iko. Wifi, muna shangana wifi iko plenty. Popwa. So hii ndio kazi na kulisha vijana. Ndio kazi. Kulipo tuende tuibe huko tupiwe ngumi. Kabisa, kabisa. Matupiwe risasi. Sama waike tu kidogo, tu ni waike hiyo export. Msiogopa record? A record. Mnaogopa kamera? Hapana. Mnaogopa kamera? Kamera ya phone. Tanaone, kwa hapi. Hapi mtubi yako bro. Nao kama msa mtujui bana, ama we need to work hard. You need to work hard. Hapa na nyinyi mnafahamu work hard. Muangalie labda sisi fans wa unajua TikTok ni all about FYP hapo. Si TikTok peke yake, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna YouTube. Mimi sadi nina Comrades Flavor. Hiyo. Subscribe hapo man. And share subscribe. Sasa tuop sasa this award winning eh itakuja itakuja nyumbani ba itafika bora tupia nyi mjitume ukijituma tu obviously lazima tuta win na mnafanana kwa nini brother na sister huu ni mama uongo acha kunipima mama my baby yende mbibi wangu for it lakini mnafanana sana. Si unaambia mwa kidetu unaanza kufanana na wana wako. Nipo wanasema wako. Unapendana mpaka unafanana. Wanasema anga mkionana na mtu wako uchi sana. Unaanza kufanana maybe. Sasa labda hiyo ni story yako. Lakini nataka si muopi kamera si ndio? Nataka hata nimwambie hata watu manze watu subscribe then tushinde kitu si ndio? Si hata mkuje msimame kidogo. Kama dakika mbili mtatu. Sawa? Hata mwambie kitu hapo sasa nimwambie hata awashe hiyo kitu bana bro. Washa hiyo kitu bana watu. Lazima uongee kitu moja mbili tatu hapa. Pia nisaidie kuklipa hapa hivi. Tuko sawa mzito hapa?
Mko sawa? Mko sawa. At least nataka mwangalie camera mwambie hata watu wa subscribe to Comrades Flavor ba. Subscribe ni kwa Comrades Flavor. The only flavor in the city. The only flavor, sorry. In the city. It's in the city. Yeah. Sawa, wangu na wadau subscribe kwa hii channel. Saidia mabro, unajua bro to bro ni kukoleana. Mbe tushinio kitu siene Tanzania bana. Sita kawa ni miba wetu hapa. Weke ni pale top list. Sindo. Subscribe. Pini ulesi wali mwanda. Sindo. Kati ya... Bale tunafanya nisi mabitu za street ni mindu. Leo tuko huku. So, maybe nikeza kuuza bro. Kati ya... What's your view? Maybe kati ya men ama women. Nani wanachiti sana kwa ndoa sana? On my view, na why, on my view, naweza nikasema women ndo wanachitingi sana. Hey, na sacrifice ladies. Juu sasa unajua women ni wale watu wanakuanga easily persuaded, yani ni watu unaweza convince haraka. How do you know that? Sijui nimekaa na most of my friends ambao ni vijana, then na pia my friends ambao ni madem. Then kujaribu kuangalia most of the times, ni maboyo wameachwa sana. So obviously unajua wameachwa kwa nini? Mademo wao walicheat. So unajua mademo wana cheat sana. Na mimi wewe? Mimi mimi kwangu ni wanaume. Hawa watoshekangi. Watoshekangi. Sio nikutuonea bana, wewe very loyal. Hapana. It's very hard to find a loyal man. Na ukipata, ebu mweke. So wako mweke. Wangu ni loyal. See, I don't have any suspicions about him. Wow. What do you know about your person? About my person, I love everything about her. She is mature. She's a perfect girl for me. Like, yani ule mse mwenye naweza nikasema niko na issue, we sit down to discuss na yeye. Ni mse naweza nikasema she love my family. Anapenda family members wangu, my mom. I'm going to go to the house. No kid, but we are expecting. Hey. We are expecting. So you mean, what I mean when I grow up, I want to be. What I mean is like, hey, man, hey. I wish you were that. Okay, mbona ya huu simu? Ini ila kategori na samunga, my man. He's very supportive, actually, in my ideas. Yani, you are coming through a lot for me. I don't lie. He's my man. Sipiangi wanaume sifa bure. Like tuna vibing a lot. Like najua unaweza vibe na mtu siku ya kwanza ya pili alafu mnapoteana hivyo. But all this cause actually tunaingia our anniversary month. One year. Mimi ndio jadidingi yangu ya 1 month ikashindikana kati. Tapata tu. Usijali. Tapata tu. Kwa maombi. Mapenzi si ya kila mtu. Siri ni gani kwa maombi? Hebu nipe siri. Hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu. Naomba hata mimi nataka ni yetu. Ni kwa kama nini? In the future. So unaona most of the people wana cheating. Most of the people are not loyal. Alafu sasa unajua kukua loyal by that ni si choice. Ni responsibility yako kuwa loyal. Kama uwezani nayo achana na hiyo kazi. Ni responsibility kuwa loyal. Then unaona tu ni afadhali ukuwe na mtu mmoja juu. Sasa ukijaribu kuangalia right now, the statistic huku Nairobi inasema most of the people here wako na ukedi, ukimwi. So unaona unlike even Kisumu, sasa hii ni Nairobi ndio iko na high rate ya watu wako na ukimwi. So unaona it's better ukae na mtu mmoja, you trust that person. Mkae na yeye more than you go knocking everywhere. Ukue engonga, so alafu... Don't support for you that. No. Don't support. Yeah, no, I don't support. Wanya wanaza beba magonjwa ni sawa. I don't support polygamy. Na man trust yan? Me, I trust him. Yeah. Just your person. I trust her. I also trust him a lot. Otherwise, wenge fika waka moja kawa si trust. Yo ndio, actually, that's the base ya relationship. Kama wezi trust him, see? Hakuna mali mnaenda. Mm, honesty.
na kukua tu ina open relationship mm. You talk, mna discuss, mkikuwa na issue kidogo, mna open up to, like then you discuss na mna settle. Yeah. Nice, nice, very nice. By the way, how do you check your partner's phone mode? Yeah, simu yake naangalia but seti ile ya kuangalia vile I trust her. So hadi sina kugongewa na siwezi kugongewa kila siku. Kugongewa na siwezi gongewa. Sio nini? Asiwezi gongewa. Labda mayai. Lakini unajiamini bro? Ah, najiamini. Najiamini kabisa. Yeah, mimi najiamini. It's a very option. It's a very open relationship by the way. Hakuna njia issues mbona? Hiyo ndio tunasema inaitwa trust. Okay, sama kwa bafu na simu na shanga ameenda kuoga ameenda kuongea na. Mimi hadi ni kwa bafu ipigwe yeye ndo ananichukulia. Very nice. Very nice. Very nice. Mbona mtu anaitwa? Tunataka tukonfirm kitu live. By the way, sasa niambie. It's a challenge after. Hata unaweza kula mbuzi. Unakula mbuzi? Kwanza ni sasa ni Christmas kwa. Sasa ni Christmas. Ng'ombe. Ng'ombe. Labda mtu letee ng'ombe hiyo alibasa. Ndio big. Labda sasa ni basi yetu itakuwa ni itakuwa lini by the way you can invite us. Itakuwa on Saturday. I think Saturday. This coming Saturday. Itakuwa anniversary yetu. Ya 1 year. Ya 1 year. And also tuna expect sasa tunaona ni good mzee. Ni good. Utakuwa tu hata actually nataka mimi niwatolee kwa umeona. Mbuzi. Mimi sitaki kuambia ng'ombe mimi nitafika. Tachukua. Mbuzi sawa kama mkoleo tukichada. Sawa. Lazima mimi nione. Una mimi unaangalia simu ya bwana? Every time like. Basile atilea over. Kuna ile kuna overdo inakaa hapana. But frequently. Mbona kwa nini sana kushukuru simu? Kama tuanze ama unasema ladies first ama ni men ama ni Aye ni mimi na jua wote. Ila nachaka. Mbuzi yuko lazima. Unataka kuanza na gani? Eni ama leo tu zote tini tu simu zote kwa nini? Sasa sasa hii tu kwa nini? Mapema. Pata password mimi pale. Mama ama naweza kuwa mmedelete ma vitu hapa. Hapana. Hii mbuzi najua mbuzi nakuja na condition. Hata maybe naweza kuwa na kukua vizuri bado tunaongeza kitu kwa hiyo mbuzi juu. Oh, sawa. Mhm. Hata kwa nasemanga ladies first, leo. Sawa. Wanaume kwanza, wanaume naweza kuwa mmefanya mabitu hapa na pale. Acha tujue. Mhm. Mbona umesema unachambuaga? Hata kwa email bado watu wanachimba kwa email. Emails ni amanya anataka response ya mwaka. Niliangalia maybe kuangalia email, niliangalia maybe mali nyingine. Ah, by the way, is not email ni biashara, is biashara tu. Biashara. Mm. Email na Na rudi picha zenu hapa tu. Na more to come. Nimesema plus 1. Plus 1. Sawa. I'm tense bana mbona na tense? Unajua mimi? Ah, mimi siwezi tense. Mimi najua niko loyal. Leo niko noma leo. Niko so ni decompose. Msema jamani kwa sisi. And you save to wife. Wala mtandao. Nimeona hapo. Eh. Mbona kuna wife wawili? Zia kuna wife wawili. Wife wawili kwa wili. Sisi nimekuambia story ya polygamy nayo kidogo hivi. Kuna venye na picha. Hakuna kitu nimedelete. Hakuna kitu nimedelete. Ndio kwa mapenzi pia mimi. Nataka nikae tu kwani. Utafika tu. Sijali tafuta tu. Mniombe. One day itajipa. Very nice. Very nice. Angalia call log. Mko mnaenda job ama mna? You see around? Eh, si tunaka around hapo hivi. So, alikuwa nafika job hivi. Nilikuwa namfikisha job kiasi. Alikuwa anapasela nafaa ku deliver. Nice. Yeah. Namba za chiti kwa TikTok.
But TikTok si ni ya kuvibe tu challenges. Bana, unajua ukishapata responsibility lazima lazima u take care. Ni mpesa. Is he good? He is. Ana provide vizuri ama very much. Very much. Unikani kazi tu. Kazi tunao tu ni email, cooperative bank. Hey bro, bana siri ni gani? Bro, hakuna banya. Siri ni kuji, ni kutrust mtu wako na hawezi cheat. Ukisha trust mtu wako ni hivyo. Namiro, roi na dunda ama? Afana. Roi dundi. Hey dundi. Are you sure? Yeah. Msimu za kuambia tu. Simona hakuna. Chambua, tunachambua kila mahali. Tunachambua mbaya sana. Ah, mimi naenda mwaminia. Mwaminia. Eh. Si ndio baby? Eh. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Him. Huh? Him na hats na. World na. Bishanga. Masomo maji bora kwa sima. Him. Him. Wewe ndo toshi. Hapana. Kwa nini nini? Rada ni gani mkuu? Sasa iko clean. Ayuko clean. Iko clean. Are you sure? Mimi niko sure. Niko sure. Ndo toshi. Ah, yes it was. Si mwangu iko clean aina aina mambo mingi. So ame text Tosh. Tosh Andrew. Akamwambia hey love. I need to get to town to deliver some parcels. Nimepata client wa Nakuru. Your girl is winning. Kisha akasema I am so proud of you darling. Sijai pata the mad working kama wewe. Congratulations. Utapitia jioni ama babe. Baby is in the game. Excuse me. Is in the game, baby. Nani akasema unfortunately not leo. Si unajua sita ana sistangu anakuanga very alimwambia ni 14 si leo. Sistangu anakuanga very strict. Hata siwezi those nje, you understand. I'm the last born and all. She's really protective. Baby. Baby, unataka kusta. Okay, sister zangu hizo. Tulia bro, tulia bro. Tulia bro. Hizo si chats zangu. Tulia bro. Sikia kwanza ninjeisha. Ah, mimi na kasi stako, baby mimi si stako. Ah, hizo si chats zangu. Sasa kwambie si chats zangu. Hizo ni chats zangu. Mbona hii baby mwanangu ilikuwa ni 20 nilini juice. Today is 10 second. Mimi ndio kumwambia hey babe, I'm coming. Nimekumiss sana. I will cook lunch and other things. Nasikia. Jamaa akasema kwanza. Shinde tukiendeleza si chat zangu. Jamaa akamwambia kwanza that thing you did Josie had me coming in seconds. Hadi nilipoota. I can't wait to reciprocate back. Kisses na kupenda. Then since akamwambia good morning love. Bro hizo si chat zangu. Akamwambia good morning. Hizi ni simu yako mami.
Namwambia good morning, namwambia love you. Namwambia love you. Bro, is that me? Is it Hizi ni gani? Bebe si. Zii. Zii, zii, tulia. Si chat zangu. Kuna mse utumia simu yako kaa se utumia? Sasa wacha ni kuambia. Hizi si chat. Unapo una explain nini, una explain nini. Si chat zangu, bebe. So, mini sister ako, sindio? Mini sister ako, zii. Sako mia si chat zangu, unapia ni kuambia. Hizi ni chaza nani? Udema na nibeba ufala. Simu yako mami. Sasa nilikuwa nimesaidia beshte yangu. Sawa. Mi uprovidea udem kila kitu. Ama uwe ni udema na kafiti, ama udema kaifiti. Udema na kakuteseka. Udem. Hisi kitu ya kushinda hapa tukinini. Ngoja. Udem usaidia mpaka wazazi wake. Alafu saa hii, nakuja kuona eti anani cheat na mse, hadi simjui. Babe, si tulisema tukai loyal to each other. Sasa sinakombe si chat zangu, nana nkwambia aje. Hizi chat za nani basi, babe. Ama ni uwe mse ame text saa hii. Awe, mimi silaka kitu wata hapo ndani. Babe, saa hii ndo ume text tu good morning. Eti ume miss. Unaenda baka kumpikia. Babe, mi ushei nipikia ama tunaoda food. Sina pikanga pia, hai? Ushei pika lini? Nisa pikanga nikijisikia. Bro, nasikia udem venya nasema? Bro, udem ni malaya. Please, usifike hapo kunita malaya tafadhali. Usifike kunita malaya tafadhali. Respect boundaries kwanza. Bro, udem ni malaya. Kama ulikuwa na date malaya, ulikuwa na ni date juya. Mi ni malaya, nakaa malaya. Nakaa malaya kwako. Bro, udem mimi naweza mpiga tu udem saa hii. Mimi wacha hivi. Si mpige hizo. Wewe hizo unaweza sema nisimpige udem ni gani? Mbona nisimpige? Msipigane. Udem ya kuna kitu simfanye. Nikwambia chat si zangu. Kwa nini unataka nikwambie aje? Simu nilikuwa nimepea best yangu. Mbona jeni ambia kuna best yako anatumia simu yako? Kwani lazima nikwambie kila kitu yenye na happening kwa life, hai? Bro, angalia udem venye ni anabonga. Udem unabonga nini? Unabonga? Unabonga nini? So hizo siku zote mimi nimekuwa niki struggle. Kumbe na struggle. Ku struggle nini? Na struggle. Una struggle nini? Excuse, aku struggle. Unajua maana ya ku struggle? Una struggle. He comes from a well-off family by the way. So it's not I have anything against that, but using the term nini struggle. Nini uli struggle? Mwisho ku struggle ilikuwa lini? Babe, do mimi kukupea anatoanga wapi? Si zako. Si nimepea udem do. This boy, he's anafanya kazi gani? He's not working. He's a guy that mom nitumie anapewa. Wewe unajua maana ya kufanya kazi? Do you know the meaning of going to job? Unajua maana ya job? Acha nikwambie. Unaona mimi, okay, tulipatanianga job interview and this is actually nilimjulia kwa hiyo job interview. Niliendanga hiyo job interview the first time, nikakosa. The second time nikaienda. Nikakosa hiyo job. The third time nikakuja ndio saa hiyo second time tuli interview the second time we tulifanya hiyo interview ndio tuli exchanging number. So hiyo job, let me tell you, hiyo job nilitafuta na ushitafuta kitu ile na kutafuta. Do you know even the meaning of struggling? Sema struggling even not hiyo job. Nilikuja imagine, ebu nyamaza nionge, hiyo job nilikuja kujua ati wazazi wako walikuwa wamemlipia afanye hiyo job waende hiyo interview na hakuenda, alikata hiyo job hivyo. And then you're telling me struggling. What is struggling? Do you know the meaning of struggling? Mimi personally, I'm the one who, mimi niko na jobs mbili. I multitask them. Na bado na, ani kukupenda ni kumultitask. Si eti ni kitu ingine. Si mambo na kazi. Who pays the rent? Analipanga sikatai. But that is not his sweat. Iyo si, iyo ni wewe, iyo ni wazazi wako. Wewe yako, sasa tuseme wazazi wako yuko. Unaweza jitafutia wewe mwenyewe. Unaweza jitafutia. Ajui kutafuta. Gari unaendeshanga, unajua inatoka pesa ngapi? Gari unaendeshanga. Tafadhali usiniite hivyo. Don't call me that. Kama ulikuwa una date malaya, ulikusungia tungetoka kitambo. Uko unafanya nini na malaya? Gari ni si yako. Gari ni ya babake. Sa, like, alipewa kama gift. Gari hajui hadi ni pesa ngapi. Hadi mafuta yenyewe ndio ushaweka hiyo gari mafuta. Sasa, unajua, wacha nikuulize, unajua bei ya mafuta ya gari? Unajua? Bro, do you know the ndio linyima babako afanye kazi. Wait, hakuna mali wazazi wangu wanaingililia hapa. Kama ulikuwa ni date wazazi wangu wanaingililia wapi hapa? Let me tell you, this guy is so arrogant to a point that unaona
anything he does for me. Akuna mtu ajui kitu yenye mabeshte. I feel to a point that his friends wanani kudini diminish because kitu yote anafanyia lazima wajue. Akinifanya lazima wajue. Like simse anaweza kuambia kana hii julikane ni yako. Kila mtu lazima ajue everything. So that's why you're cheating, mama. No, that's not cheating. I'm not cheating. Yes, my chat si zangu si cheat. Mi si cheat. Bro, u demo nasema nini? U demo imagine I'm expecting. Alafu hizi ndio vitu I'm expecting her. Wacha ni kuambia kitu moja. Unaona huyu mse? He's such a ni mse akona pride kiwango. This guy hatuwezi fanya kitu kwa nyumba ikose kujulikana huko kwao. Like kitu kifanyika hapa lazima iende kwao. Yaani ni mse wa kuambiana kila kitu shuka dogo ishaenda ikajulikana. This month, juzi last month, my mom alinipigianga. Akaniambia je, mimi mchana wangu mimi niko mgonjwa, sio nitafutie tu pesa nene nikabai dawa fulani na fulani. I never even discussed, sikuwa nimediscuss topic na uboy. Tell me why, weeks later mama yake ananipigia, ananiambia, mchana wangu, naweza kutumia pesa ya nini? Miss, kwa nini pity party show? Me, I'm not begging for money. I can look it for my own, naweza jitafutia. Si mama yangu aliamua kunisaidia mama. Nani alimwambia? So nani alimwambia? Nilikwambia umwambie. Bro, mimi nilifanya hivyo ku make sure huyu dem afadhali. Mimi sikuwa nimekwambia unisaidie. I am the breadwinner in my own family. I don't need your help to feed my family. Na issues za familia yangu si until I decide hizo issues ni zenu. Hakuna mali unafaa kuenda kupeleka issues za kwetu kwenu. Miss Ju, I mean, to a point in Africa, I feel like you disrespect me a lot just because you. What do you mean? Hi? Bro, mi akuna kitu sijafanyia udem. Akuna. Like everything. Everything kila nini? Kila kitu. Everything nini? Sasa wewe niambie saa hii hadi kama na trust udem, akona mimba yangu na trust aliyeo mtoto kweli. Mimi tafadhali stop making wacha kunifanya nikae kama kamtu Kenya kanahitaji msaada hivi. Unaona hizo pesa zako wewe mwenyewe na Josa hadi buda wako akiweza, God forbid buda wako ama mama yako akufe, hiyo mali iishe. Utaanzia scratch. I have my own degree. Degree gani? Do you even know how to hustle? Unajua kwenda kutafuta kazi. Umeweza kupewa tu na babako, unapewa na babako. Sio wenyewe takosa. Utaanzia wapi? Where will you start from? Unaona? I have my own degree. I have worked for it. I am hustling for it. Mbona degree yako iko wapi? Iko pale tu kwa ceiling. Si ndio? Inafanya nini? Nothing. So mwezi niambia nini? Unaambia nani? Hai? Bro. Misa sijui nifanye nini. And even for your information, if you don't know, ukiambia watu vitu, don't even, unaona hiyo mimba, unashinda kukimba mimba, sina mimba, nilitoa mimba. Bro. Nilitoa mimba. Ulitoa mimba yangu? Tulikuwa tumeongea. Msiniambie. Yo. Hii kwa discussion. Niambia mpaka mzazi wangu. Sikia, sumona. Sumona. Nona. Anything. Mzazi wangu. That tunai. But mami kwa ni kuna shida gani ya kiambia mamake kuna mimba? Hiyo mimba ni mimi ndio ninaeka mimba. I am the one to decide on it. Hatukuwa tumeongea. It was a week. Ni wiki nilikuwa nimejua niko na mimba. Nikamwambia, hey babe, me I think niko na ball. Siyeti hadi iko ilikuwa confirmed. But hatukuwa tumediscuss kama tunataka kuiweka. Sasa ameshaenda kupeleka huko. Kama mimi sitaki kuiweka. Nilishambia mpaka mama. Sio unaona? Hiyo ndio shida. You can't keep anything for yourself. Lazima uende uambie wazazi huko. Wao ndio watakuja kuniweka. Wao ndio watakuja kunisaidia kubeba huyo mtoto. Wao ndio watakuja kunisaidia kubeba mtoto. Wewe fanya hivi. Shika hii. Nilikuwa naenda job. Mimba sina. Tumemalizana. Bro. Bro hizi ni gani umeniletea? Hii ni makosa yako. Bro, hizi ni gani? Bro, mimi na nimecheat ama nilibiaka mchana. Anajua si wewe umecheat lakini mbona ulisimamisha? Bro, mimi nilikuwa nishafanya tu mambo yangu. Kwanza tu msolve. Sasa ndamfuata wapi? Na tu msolve stage. Kwanza mimi nimeshtuka sana. Bro, hii ni makosa yako. Sasa mimi nafanya. Kwanza tu msolve stage.